やくやらおかれもくえりにゃでえおとえほわんやもえにくえりにゃでえおとえほわんやもえにりんげはただりおすだななえりんげりんげはたぼてがななえけこれをてうれだなぐるやくねがねまみこらおもとえもえがすすいえエンダリエレンデオケロカレラノレリアンドアンゲイナー。 Hi, welcome back to my channel Multrada Kacha Kacha. In a request related on Veronica. Veronica, this is your request. So, ataka wewe kuna request, tunaweza two request. So, wacha tuingie kwa lesson yetu. So, chakata tunachezanga hivi. Tukoma tuko sentiti na strami haa. Hatra wadha po wadha ka string 5. Unyi teta kisi string 5 5 2 5 5 2 1 2 1. So ni 5, that's simple. 5 2 1 2 1. Ako kagira F. Wada ka A bass neos number 6 6 6 1 2 1. So ne, so to gira si rege aha to di rege si G na F ni si hana ine. So ule wadha ka F na ugo wadha ka G. So uto wadha ko A complete. Ancha kacha kisi. So, nangu kisi kuhitha kogwe no tuingire kiji. Kuhitha kana kiji, no udhakio. Tuingire kiji, kiji udhako. So, kiji, uko piki string isi. 6 6 dili 1 2 1. So 6 dili 1 2 1. Kwa soka si ukadha korea tu kudha kita ya kisi. Kwa soka kukadhi D. Rada ko. So ano yung piki ni ito ya chakacha damila ka udoleko simplified mono. So i-practice hivo, u-practice pole pole ili uweze kuicheza vizuri. So we maudo mane kari ramo kari gago Kari ga go, kana nure mo to e moe ga.
kaca-kaca G gele G na C. So Veronica feel welcome. Jifunze zaidi hiyo chakacha. So thank you for your support, continued support. Keep sharing this channel ili watu wengi wajue, ili wajifunze na mimi. And I really appreciate your support. So thank you very much. And mlikuest pia wewe unaweza request yako. Naweza tu kuchezea. Akudhakire request ile ungeulia. So feel free to ask any tutorial yenye unataka nicheze. In comment section enda tu hapo request. Useme nataka hii na hii. Kuna wengi wame request lakini nitazicheza tu. So thank you for watching. Namshare, nam like, and subscribe.